Okorera kurwase meza ye chikosoria se kimene nekyo kyalale kana kaba no mungu somo nene go chia sabati otereli yanige klabu kya gucha stars ba abayimo kya gusema mu kyobo nyankongo bo ligi ya division ya kabere maega yo kuroma kali na gucha yuta se getigia sameta na igo kubairira the pride of gucha gokora aseli bagali tangani ekero the rapids bakora aseli bagali ya kabere egento ago kera mono omoko John Nyamwe ya we klabu kya gucha stars. Kwa majina naitwa John Yamwea. Mimi ndio coach wa Gucha Stars. Nimekuwa na furaha kubwa sana kwa vijana wangu ambao game ya leo haikuwa rahisi kwetu sababu tulikuwa na mpangilio. Hii game tulikuwa tunahitaji pointi 3 but Mungu ametusaidia. Tumechukua draw. So mpango yangu muhimu sasa ni kuanza kupanga mpango ya kuelekea kule Nakuru kucheza playoff. Otherwise for the day I thank my fans. I thank my technical bench. My management and my patron. Otherwise I say thanks and thanks. Kwa siku ya leo siwezi nikasema ilikuwa dapi sababu malengo yangu hata yakukua kwa hii game ya leo. Ni malengo yangu yalikuwa kule mbele sababu najua wakati nilicheza game ya mwisho kule nilikuwa nimeshapata tiketi ya kuondoka. Lakini pia hivyo hivyo nilikuwa nataka nimalize na ushindi but Mungu amenikubalia. Tumetoka draw nadhani tuko kule mbele. I thank each and everyone. And we are together. Even I thank the media because you have been following us here and there. So I thank each and everyone. Sawa, so first half ilikuwa tulianza nayo pressing. Tukaanza nayo kuattack. Second half kidogo vijana walirudi chini. Walirudi chini ndio kwa sababu kapata hiyo attack kidogo haikuwa vile nilikuwa natarajia. Lakini strategy yangu iliharibiwa na sabotage. Sabotage ilikuwa kwa team. Ndio ikafanya steal. Strategy yenye nilikuwa nimepanga hii haingeenda. All and all unajua kwa football, kocha akiona sabotage hata kuwe mzuri aje, haezi make. Lakini kama hao walikuwa na strategy ya kununua ni poa, ilikuwa strategy yao mzuri. Lakini mimi bado angenunua na kama sabotage ingekuwa kwa team bado ningewashinda. So game yenye imebaki tunaenda kumalizia league. Alafu tutulie. Tuone next season itakuwaje. Joshua Dama. Safari ya kuwa rahisi, tumengangana tangu league 1. Tumekuja ya pili. Tumejituma sana kwa maana lengo letu lilikuwa kuingia division 1. Mechi ya leo ilikuwa rahisi. Ilikuwa derby lakini wamefeel uzito. Ijapokuwa tulikuwa nataka pointi 3 lakini tumefanikiwa kuchukua pointi 1. Tunabaki kwa machampion kwa puli yetu. Sasa tunaomba Mungu atusaidie, tunapenda Nakuru kule tuwe machampion pia huko. Tumejitokeza hapa eneo la Sameta Grand Stadium kwa wingi. Mashabiki tumetoka eneo mingi kutoka Mosora huko tumekuja hapa tumefulika uwanja wa Sameta. Tuko na furaha kutoa draw game ya leo. Ushindi wetu ilikuwa tupate ushindi lakini tumefanikiwa kupata draw. Ni nchi ndiye chairman hawa sa mashabiki. Umupira na watu expected titopwe lakini rende wada isimbi ya umupira wadi na abana babasa metano bakira umupira bya tubate tukubaganeria maya na andi tigaba chiche ba join team we kera mba kunya koirore kirasi dioka bona go gucha gucha stars ya chire level end bona abana batigabache bali ntwara babere batatutura ajitukwanire na andi na ino batangaza jimbi amano.